Wakafinyo mesike yo maneno. Wait. Hi. Hi. I'm there. Oh, so by Shamba you mean chain link? Wait, you thought nongeju mrembo? No offense. Ni fence, no offense. Ni fence. Shamba chain link, unaona vile ni thick? Ndio nasikia nikisema ni thick. Sio kama hizi. Hizi ndogo, unaona? Unaona the thickness? Oh. Yes, alafu inakuja na different karas, ukitaka karas, na pia inakuja na different height. Although where we get height, nime set the bar too high. But you get the point? Yeah. Shamba chain link ni strong na high rust ina rust. Umesahau kumwambia about hizi shimo. Oh. Hizi mashimo ni mesh size. Sawa. Alafu hizi mesh size, the smaller the mesh size, the stronger hii chain link iko. Oh. Eh. Alafu ukitumia Shamba chain link kama security ya shamba yako inaweza kulast over 20 years. Now I get it. Hata sisi wacha tukimbia tukaget na wakavinye. Unaweza nisaidia na nani? Ah, mzee bua. Namba ya Shamba chain link. Kwani sasa tutajuaje Shamba chain link? Tuangalia online wako nani.